kosa kupenda ni zambi, kesho kwa mola ntaka kitabu. Kama unaimba imba? Boso hapo, ino kibela astrii hapa beka. Kitu alikuwa anajua wapi wapi? Ungejua. Ningejua nini tena? Ungejua unavosema uko mtaani. Unajua unapata nguvu ya kuimba. Unajua mtu unapopata update ya maisha kidogo unapokuwa na maisha mazuri lazima useme. Na bila kusema huwezi kufanikiwa. Maisha mazuri? Unaonaje mke wangu mjengo, gari ile pale imepaki pikipiki, tunatembelea matatu. Mbona anakusema? Mbona mimi naona hivi mbili niondoke. Shida nini? Eti hauna box hata moja. Yaani hata akusingizie hauna. Kwa nini unaamini maneno ya watu? Ndio naamini, sio umesema ana mwenzie. Tena ana mwenzie. Bwana nikuta mko na wapi? Wanakusindizia, ni kweli unaboxa. Mke wangu unaamini maswala hayo kwa mimi bwana sina boxa? Mimi kila siku mundani. Boxa ninazo. Wewe mwenyewe nadhani hilo swala unalijua. Shinisoma. Labda wewe hizo boxa labda wewe ndio uzioni. Sijaona boxa hata moja. Na wewe kama unasema hauna hata kusindiziwa. Na wewe kaona kama unashirikiana na watu kuzunguzwa wako unasikiza maneno ya watu. Wewe unaamini mimi sina boxa, utuzima wangu wote unikose boxa. Una boxa. Mimi boxa ninazo mke wangu. Ninazo nyingi. Hata 15 zinafika mke. Mbona sijaiona hata moja? Sasa mke wangu usionage kila siku bwana mimi boxer kila siku navaa. Cha kwanza juzi umenunulia, ukaletea boxer kama 10, unakumbuka? Umenunua gari yako. Na kila siku hapa tunaanika boxer mpaka majirani wanaona wewe. Sio boxer hiyo, boxer ati pikipiki. Mmeambia una TBS. Hauna boxer pikipiki, ndio kwao ununue. Sasa kwa hata ana boxer. Hiyo mipango ya Mungu. Tutanunua basi kuja tukipanga. Mbona ni shingapi? Mbona unakunywa pombe shida kununua boxer? Kunywa pombe sio swala. Mbona unakunywa maji na shima kunywa boxer? Ngoja tutanunua hospitali. Tuombe Mungu mambo yaende sawa. Ah, tumeona daktari. Umbea tu na kunafiki kumaanisha ndoa za. Nafaka hotel.